Assalamu alaikum, karibuni Methla's Kitchen. Kwa wale wapya katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe ili usipitwe na mapishi yajayo. Leo tutajifundisha glazed donuts. Donuts zenye sukari ya juu. Ni donuts nzuri na laini na tamu. Donuts hizi unaweza kuzimwagia sukari ya juu kama mimi nilivyofanya, au maziwa ya condensed milk, maziwa matamu yale mazito, au sukari iliyosagwa, au sukari nzima. Ni wewe na mapendekezo yako. Kuwa nami mpaka mwisho. Tutahitajia unga gram 600, chumvi kijiko kimoja kidogo, sukari tablespoon 2, mayai 2, maziwa ml 260, maziwa ya unga vijiko 2, siagi gram 100 na hamira kijiko kimoja nilichokiroweka katika maji kidogo. Vitu vyote hivi utatakiwa uvichanganye katika unga na kuuponda unga huu kwa muda wa dakika 15. Iwapo huna mashine utaweza pia kuponda kwa kutumia mikono yako, haina neno. Unga wa donuts unatakiwa upondeke kwa muda mrefu. Hautakiwi kuwa laini, ila unatakiwa uwe umepondeka kisawasawa, ili donuts zako zije kutokea laini ndani na zenye kuachiana. Unga wangu ukisha pondeka kwa muda wa robo saa na kugeuka kama hali unayoiona hapo ilipo, nitautoa na kusukuma kidogo kuweka katika hali nzuri na nitakata madonge 2. Unaweza hata kufanya kwa donge moja, ila ukifanya donge zaidi ya moja itakurahisishia wewe kuokoa wakati. Unga huu wa donuts wakati wa kuusukuma hautakiwi usukume mwembamba, kwani donuts zako zitakuwa nyembamba na zitakuwa hazina mvuto. Sukuma nene ili donuts yako izidi kupendeza na ndani itakuwa ni yenye kuachiana. Nitasukuma unga na nitatumia donuts cutter kukatia design hii ya donuts. Iwapo utakuwa huna donut cutter, unaweza kutumia chombo chochote kilicho duara ya size ya donuts na kutumia katikati yake kukatia kwa kifuniko cha chupa yoyote. Nimetumia baking paper kuwekea donuts zangu kabla hazijaumuka ili iwe rahisi wakati wa kuibeba na kuitia kwenye mafuta, na pili pia inasaidia donut yako isipate kuathirika na umoto wa mafuta direct, kwani itakuwa mwanzo utakuwa umetanguliza ile baking paper. Kwa wale ambao hawana donut cutter, utafanya kama nilivyofanya mimi hapo nilivyokuonyesha. Ukishaziweka donuts zako na kuumuka, usiziache zikaumuka sana. Ziumuke kama kawaida ya maandazi au haya donuts. Bandika mafuta yako, hayatakiwi kupata moto sana, kwani donuts kuikaanga katika mafuta yaliyopata moto inageuka rangi haraka na ndani yatakuwa mabichi na yatatoka yenye upele na yasiokuwa na rangi yenye kuvutia. Baada ya muda kutia, nitazitoa baking paper yangu ili zibaki smooth na zikaange katika rangi ya light. Ukikaanga katika rangi ya dark hazitokuwa na mvuto, kama unavyoona mimi nitakavyoitoa donut yangu. Na hapo zitakuwa ziko tayari, na utatumia icing sugar
gramu 250 na maziwa ya maji ml 50. Na kukoroga vizuri. Inatakiwa kidogo iwe nzito. Ikiwa nyepesi itakupa tabu. Gawanya katika vibakuli vyako, tia rangi ulizokuwa nazo, kisha kibakuli kimoja kiache kiwe na icing sugar nyeupe. Tia rangi zote kwa pamoja kama ninavyofanya. Kisha utaikoroga kidogo upate rangi kama za rembo. Na utaweka sehemu donut yako na kuimwagia juu. Pia unaweza kutumia rangi moja ikiwa ni mapendekezo yako. Iwapo utapenda video hii, please usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Asanteni.